Mtu wa Mungu, naomba unisikilize mpaka mwisho. Naomba usiondoke tafadhali, na kuomba. Ah, nataka kusema kitu cha kuudhi kidogo masikioni pa watu au wenye mtazamo tofauti. Wanaume wanaisha. Oh, wanaume wanaisha jamani. Mwanaume anatoweka duniani. Nini kinatafutwa? Inatafutwa Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza, kwamba na siku za mwisho wanawake saba watamwendea mume mmoja wakisema, tutakula kwa chakula chetu, tutavaa kwa mavazi yetu, tutafanya kila kitu kwa ajili yetu, lakini tuitwe kwa jina lako tu. Huu ni udhalilishaji wa hali ya juu sana kwa mwanamke. Sasa nimekuja niseme na wewe mpendwa, mwanaume anatoweka duniani kwa sababu mwanaume ni coverage ya mwanamke. Biblia imesema katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, unasema, hata lini utatangatanga e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Kumbe mwanaume anapoanza sasa kuendelea kutoweka, lazima tujue ulinzi wa mwanaume ni mwanamke. Mwanamke ndo anamlinda mwanaume. Na hii Mungu akusema mwanamke atamlinda mume wake? No, amesema mwanaume timizi mwanaume mmoja. Nataka niwaambie wanawake wenzangu, tuna jukumu la kuwalinda wanaume kwa sababu ni coverage, ni usalama wetu. Unamlinda mwanaume yote anayekuzunguka kwa sababu wanaume wanatoweka duniani kwa kasi, ndio sisi tukadharidishwe. Sheria ya Mungu tangu zamani inaonyesha kwamba duniani pameumbwa waishi viumbe wenye mwili. Duniani pameumbwa waishi viumbe wenye mwili. Ndio sheria ya Mungu. Roho haziruhusiwi kuishi duniani. Sasa shetani amekuwa kitamani kuishi duniani siku zote. Anatafuta mwili ataupataje? Anang'ang'ana kumuondoa mwanaume ili apate nafasi ya kumtumia mwanamke apate mwili. Mpaka sasa hivi tunaishi na viumbe wengine kabisa duniani ambao somo nitakuja kulileta tena. Lakini kumbuka, kumbuka ya kwamba Mathayo 24 inasema, na siku hizo zitakuwa kama siku za Nuhu. Siku za Nuhu waliwahi kuishi manefi, watu ambao walikuwa hafu mwanadamu, hafu ni viumbe wengine, yani malaika walioasi wakaingia kwa wanadamu. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 6, Biblia inasema, na watu walipozidi usoni pa nchi, wana wa wanadamu walizaliwa watoto wa kike wengi, na ndipo wana wa Mungu wakawapenda hao binti za wanadamu, wakaingia kwao na wakazaa watoto ambao walikuwa wanefi, watu waliokuwa hodari. Watu wengine mnawaita mazimu wala watu katika historia, katika hadithi nyingi waliitwa wazimu wala watu, maana yake walikuwa na viashiria vya mizimu, yani walikuwa si binadamu kamili. Afu wanaonekana kwamba wana nguvu fulani tofauti za wanadamu, ndio watu wakawaita zimwi mla watu, walitesa ulimwengu. Sitaki kwenda huko, lakini angalia pointi yangu inasema, wakaingia kwa binti za wanadamu, hawakuingia kwa wake za wanadamu. Kwa nini hawakuingia kwa wake za wanadamu? Kwa sababu mwanamke siku zote akiwa na mume wake amekavwa, ni security mwanaume. Na ndio maana unaona wanaingia kwa binti, watu ambao ni wanawali wajaolewa, na wakaweza kuzalisha kizazi ambacho Mungu alikuja akaleta gharika la maji ili kufuta ule uzao. Akaonekana Nuhu peke yake ndiye ana vinasaba peke yake vya kibinadamu au vya vile ambavyo Mungu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo pia shetani anatafuta tena spesi nyingine ya kuingia. Na ndio maana utaona mpaka sisi tunasema kuna viumbe, kuna wanawake ambao tayari wameingiliwa kimwili na wamezaa watoto ambao si wanadamu kamili. Kuna watoto wanatabia mpaka mzazi unastuka. Angalia watoto wengi wanaopatikana kwa waganga wa kienyeji, mara nyingi wanakuwa ni mapando ya adui. Na sasa hivi anatafuta mwanamke ambaye anakuwa, ngoja nikwambie, mwanamke ambaye ana mume wake mara nyingi anakuwa na security, ile coverage, kifuniko. Mapepo yanamwogopa, lakini hata wanadamu huku duniani utakuta wanamwogopa. Mwanamke mwenzangu, nimekuja kukuambia usimkatie tamaa mwanaume yote anayekuzunguka. Awe ni mtoto wako, kaka yako, mume wako, usimkatie tamaa. Wako vitani ya vitani ili kuondolewa. Lakini Biblia inasema sisi ndio tutawapigania. Sisi ndio tutawapigania. Ukienye siku za mwisho wanaume ni kama wamechanganyikiwa. Na wanafanya matukio ambayo hata wake zao wanadhira. Wanawake wengi wamezira sasa hivi. Na wengine wanawaza kwamba ni bora afe nipumzike. Kadri unavyozidi kuwaza afe unamsacrifice kumtoa, ndugu yangu, unajitolea coverage. Hauko salama. Lakini unaingia kwenye kudhalilika ambako wanawake saba watamwendea mume mmoja. Very soon it happen. Mpaka sasa hivi ukiangalia tuseme hesabu ya mataifa inasema wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Inamaanisha kwamba wanawake wengi hawapati waume. Wanapokosa waume, nini kinatokea? Shetani anataka ajipatie mwili, kwa sababu anajua mwanaume hawezi kuzaa bila mwanamke, lakini mwanamke anaweza kuzaa bila mwanaume.
Kama uniamini, angalia kitabu cha Luka sura ya kwanza, inaeleza jinsi Mariamu aliweza kupata mtoto kwa uweza wa Roho. Shetani anajua anaweza kupandikiza kwa Roho watoto kwa wanawake na kajizalishia kizazi kile kile. Target yake ni ile ile Mwanzo sura ya sita, apate uzao ambao utakuja kumsupporti mpinga Kristo, kizazi kiovu. Kwa anajua kimuondoa mwanaume, tayari anaweza kuwadhalilisha wanawake, kwa sababu wanawake wengi watakuwa na tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa na mahitaji ya kimwili. Kwa watarara ndotoni, shetani atakuwa na nafasi kubwa ya kuingilia na kupandikiza. Umeona eh? Lakini hapo hapo mpaka sasa hivi kuna viumbe ambao tayari wapo. Tunasikia kwa Rose Angels, sisi waombaji tunapata siri kubwa sana. Rose Angels Marekani huko. Tunasikia huko Urusi, masite makubwa. Kuna watu ambao ni hafu wanadamu. Nani? Hafu viumbe vya kiroho kama mapepo. Wengine wanaitwa immortals. Watu wanakunywa damu za watu, wanaishi usiku, wako kwenye mabaa, lakini si wanadamu kamili, na wamekamatwa na vikundi vya maombi. Na hao kazi yao ni kueneza uzinzi. Ikifika jioni wanaingia kwenye kumbi za starehe. Akitembea na mwanamke tu anamchafulia damu, tayari mtoto atakayezaliwa. Okay, nisiharibu sana. Nataka nikwambie hivi. Hatuko salama bila wanaume duniani. Na wanaume wamekuwa wanapigwa vita tangu enzi za Musa. Lakini ni mwanamke ambaye amekuwa na uwezo wa kumtetea mwanamume, kwa sababu vita vimewekwa kati ya mwanamke na shetani na kati ya uzao wa mwanamke na shetani. Mwanaume hajui vita, na ndio maana si muombaji, haelewi. Lakini angalia Samson aliuawa na mwanamke. Ukifuatilia sana utakuta mwanamke ndiye adui mkubwa anayetumiwa na shetani kumuondoa mwanamke, mwanaume. Na sijue kwamba mwanaume ndio coverage wanawake wenzao. Inawezekana mwanaume wako amekusumbua sana, amekuumiza sana, lakini leo nakugeuzia mwelekeo wako wa kutazama. Usimchukie, muombe. Muombe, hajui maana ya vita. Wanaume walisikia kifo, na ndio maana kifo kina nguvu juu ya wanaume. Angalia sasa hivi wanaume wanakufa sana. Wanakufa vitani, ukisikia vita, wanaume wanaondoka. Vijana wanaondoka. Mwanamke hata vitani atapewa favor ya kuishi. Lakini mwanaume anaondoka. Wanawake, wanaume wakiisha, maiti zitatuozea ndani. Nani atazika watoto wetu? Tunajua na udhaifu wetu. Unaweza kukaa na maiti wiki nzima unaibembeleza mpaka ikunukie. Nguvu za kuzika tatoa. Tukiangalia majengo makubwa tunayoangalia, kwa ni kazi ya wanaume. Tukiangalia mashine kubwa, ni kazi ya wanaume. Magorofa makubwa iliyosimama, ni kazi ya wababa. Wababa ndio wanaofanya mambo hatarishi. Wanaendesha meli kubwa, wanaendesha matreni, wanapaisha ndege, wametengeneza ndege, ni wanaume. Shetani anajua hilo. Na ndio maana utaona Edeni alimvizia Eva peke yake. Alijua mume na mke hawawezi. Alijua kimfata Eva mume wake akiwepo asingemweza. Alimvizia wakati Adamu hayupo. Wakati mume wako hayupo ndio wakati unashambuliwa sana. Lakini mume wako akiwepo ni salama, hata mtaani kutembea anasema huyo ni mke wa mtu, usimgusi. Hata vijana wakutani. Angalia wakati umeolewa ndio wakati unaheshimiwa. Hata wale wakukutongoza wanapunguza spidi ya kukutongoza. Unafikiri ni nini? Si kwamba wanamuona mume wako, lakini ile coverage iko juu yako, ile heshima. Kuna wanawake unajiuliza, mbona kabla sijaolewa nilikuwa ninaheshimiwa hivi? Nilikuwa siheshimiwi hivi, lakini leo nimeolewa ninaheshimiwa. Ni coverage. Mwanaume ni ulinzi. Angalia, mwanaume alikula tunda kupitia mwanamke, lakini shetani akumfesi mwanaume. Kwa wanaume wanaondoka jamani. Tangu enzi za Musa wanaume wanauawa. Wakati Yesu amezaliwa wanaume wanauawa. Lakini Musa aliponywa na mama yake. Yesu alitetewa na mama yake, alikuwa amezaa. Angesema mimi ni mzazi, siwezi kuondoka, Yesu asingepona. Lakini mama yule alikubali na uzazi wake kukimbia kwenda Misri. Mwanamke atamlinda mwanaume. Wanawake tubadilike, tusifanye vita na waume zetu. Tusiwakatie tamaa. Tusiwaone maadui, maana wakiondoka ni sisi tunateseka. Angalia, shetani amekusudia huko mwisho tudhalilike. Binti zetu yamkini wao wameshaolewa, wakose waume wa kuwaoa, wajiweke kwa mwanaume mmoja ambaye hawezi kuwaheshimu, wataishia kujichua. Hapo ndipo usagaji utakuwa mwingi, na katika kujishiwa tayari watakuwa wamevunja sheria ya Bwana, na ndio demons zitapata nafasi ya kuwaingilia. Na wanaume wale wa kipepo ambao tayari wako duniani, na kuhakikishia tuko peke yetu, nitakuja kukueleza hilo somo siku nyingine. Shida tu wapendwa, nimewaomba support yenu. Nimekuomba support. Nitie moyo katika huduma. Nahitaji kamera. Nahitaji mataa. Nahitaji vitu vya kisasa na masomo mazito makubwa ambayo Bwana ananipa kwa ajili ya kufungua watu macho na kuleta uamsho. Lakini siwezi kusimama mwenyewe jamani. Msiamini tu kutoa kwa manabii, lakini kwetu mkatuacha. Ni support kwa sadaka yako. Niweze kufanya vitu katika ubora. Lakini nakuomba mwanamke mwenzangu, badala kumkatia tamaa na mauzi yake mumeo, muombe. Mtoto wako kiume muombe. Mashoga wengi ni wanaume. Wanaokufa na ukimwi wengi ni wanaume. Walioko magerezani wengi ni wanaume. Wanaochoma moto wengi ni wanaume. Wanaokufa vitani na rudia wengi ni wanaume. Ukimwi unaondoa wengi wanaume. Kansa inashambulia wanaume. Wanaume wanakufa, wanaacha familia, wanaacha watoto.
Unamhitaji mwanaume. Tulie kwa ajili ya kumwombea mwanaume. Wanauzini sana sasa hivi wameacha mikakati ya ndoa. Ni wanaume. Mwombee mwanaume.